Athi River ambako baba wa taifa alikaribishwa na maelfu ya wananchi waliojawa na furaha ikiwa ni pamoja na watoto wa shule. Rais Moi alisisitiza kwamba wale walioanzisha vyama vya kikabila wakiviita eti ni vyama vya kisiasa wanapasa kukataliwa na kupuuzwa kabisa na wananchi wanaopenda umoja. Mjini Machakos na baba wa Jamhuri ya Kenya aliye pia rais wa chama kinachotawala cha KANU anakaribishwa kwa shangwe na vifijo akipitia kwenye barabara iliyoko mjini humo. Baba Moi ambaye kamwe hachoki kuwatembelea na kujumuika na watu wake katika kila pembe ya jamhuri. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi, kiongozi ambaye ndiye taa, nuru na mwangaza wa taifa tukufu la Kenya. Tukio la leo hapa mjini Machakos ni dhihirisho jingine wazi kwamba wananchi wa Machakos wanaunga mkono kwa dhati Rais Moi, serikali na chama kinachotawala cha KANU.